mmiliki wa vyote duniani na mbinguni, na katika sayari zote tunakuja kwako, tunakushukuru kwa baraka ya mwaka mzima. Ni wengi walitarajia kufika mwaka huu lakini hawakuweza. Tuna bahati kuwa hai na tunakushukuru kwa baraka ya uhai, afya, faida na mamlaka yote ambayo umetupatia. Inawezekana katika mwaka huu tumepata vingi, lakini tumeleta vichache kwa ajili ya kutoa shukrani. Baba, tunaomba uvipokee na baraka zote ziweze kuja katika maisha yetu. Naombea watoto ambao wameleta, naomba wanapokuwa wabariki, wafundishe kwamba vyote ni vyako na wajifundishe kutoa kwa ajili ya kutoa shukrani, kwa sababu hivyo ndivyo inavyostahili. Baba, naombea vijana wote ambao wametoa, uweze kuwabariki. Kila kidogo ambacho wametoa Baba, naomba uweze kukikubali, na wanapozidi kukua katika maisha haya, yote wanayokusudia kufanya, malengo yote walio nayo uweze kuwatimizia Baba. Kila wametoa kidogo, naomba waweze kupata baraka, na wanapoishi katika mwaka huu unaokuja uweze kuwajalia, na maombi yote walio nayo na makusudio yote uyatimize kadri ya uwezo wako. Nashukuru kwa sababu ya kanisa hili, wana wameleta vingi kwa ajili ya kukushukuru. Japo vinakaa vichache kwetu, lakini ona moyo ambao umetoa. Naomba uwabariki, wasipungukiwe. Baraka wanazoziomba, naomba uweze kuzipata tele. Tunashukuru kwa sababu ya baraka zako, na tunajua kwamba tunapozidi kuwa katika maisha haya, tunahitaji mibaraka kwa wingi. Umeahidi kwamba yeyote anayetoa kwa moyo ulio na furaha, utambariki. Kwa sababu neno lako limesema kwamba wewe you love a cheerful giver. Wale wote ambao wametoa kwa moyo mwema, naomba uweze kuwabariki. Wanapoingia na wanapotoka, naomba baraka zako zikae nao. Wanaofanya biashara wabariki, wapate faida, wapate faida na wakumbuke kuendelea kukushukuru. Walioajiriwa, naomba wafungulie milango zaidi, wapate hata na promotion, wapate hata zaidi ili waendelee kukutolea na kufanya kazi yako. Naombea wakulima ambao wametoa kuku, wameleta mazao ya shamba, naomba ubariki mashamba yao, hata wanapoingia katika msimu mwingine wa upanzi, uweze kuwajalia. Wanapopanda, ukae pamoja nao. Japo watapanda kwa machungu, naomba waimbe wanapovuna na wakuletee shukrani jinsi wamefanya siku ya leo. Sisi ni wana wako, umetupatia vingi, lakini umetuomba vichache kwa njia ya kutoa shukrani. Pokea shukrani Baba, pokea utukufu, pokea sifa, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunapozidi kuomba, tunaomba baraka zako zinyeshe mkutano mzima kama mvua. Wacha mapenzi yako yafanyike, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pamoja na hayo Mungu wetu, mimi nimeguzwa, nimebarikiwa na nimefurahishwa na utaratibu ambao umekuwepo wakati huu. Ni utaratibu ambao umeonyesha kwamba kinachotolewa kwa Mungu hakitolewi ovyo. Watu wako wamekuja, wadogo kwa wakubwa, vijana kwa wazee, ili waweze kuunga mkono, kwa sababu tunahitaji kupeleka injili katika maeneo ambayo sisi hatuwezi kufika kwa miguu. Tunahitaji kusimamisha kazi yako kwa njia mbalimbali, hata kwa wale ambao umewateua kwa kazi ya ufugaji. Watumishi wako wajapokuwa washiriki, kwa vile si wote tunaweza kuwa wachungaji, ili kila mmoja amefanya kwa sehemu yake, ili kazi ya kanisa iweze kusimama na injili ipelekwe, kwa vile tunaishi nyakati za mwisho, wakati unaohitaji watu wanaojitolea kwa kiwango kikubwa. Bwana, tunasema asante sana kwa kutupa kitu cha kuweza kukuletea. Na Bwana, tunaomba kwamba hatua hii siwe ya mwisho katika maisha yetu, bali zidi kujengeza kama desturi ambayo inaonyesha wazi kwamba sisi tumepokea upendo wa Kristo ndani ya roho zetu, na tuko tayari kumunga mkono kwa kujishughulisha na harakati za Bwana. Siku hii tunapoendelea na mnada, Bwana ukae kwetu, ubariki hata wale ambao watachukua bidhaa hizi wazipeleke nyumbani, wazitumie, uweze kuzihifadhi, ziweze kuwafaa katika kila hali maishani. Uwe nasi Bwana, mapenzi yako yazidi kutendeka, kila mmoja akifurahia kujumuika katika kazi ya Bwana. Tunajua Bwana tumefanya kipindi wakati huu, wala si wakati wa mwisho kwa matoleo, bado kambi inaendelea.
na kama kuna yeyote bado kuna nafasi, unaweza ukampa nafasi, unaweza ukamfungulia milango ya heri. Kuna mwingine labda bado anakuomba mpaka sasa kwamba umfungulie milango aweze kupata jambo, njia ya kukuja mbeleni mwako asije mkono mtupu. Bwana aweze kumkumbuka. Na zaidi ya yote, ya baraka yote tufanye tupa, Bwana ukusaidie ili kwamba kujitolea huku kutufanya na kutufanye tujipatie, tukupatie mioyo yetu yote, ili Kristo aweze kuumbika ndani yetu, tuwe tayari kumlaki hewani na kurudi mayatini. Mpenzi yake atendeke katika kila jambo, kwa hiyo tumeomba katika jina la Kristo Yesu mkombozi wetu. Amen. Baba yetu mwema, Mungu mkuu, Baba wa neema, Baba wa huruma, wewe ambaye ndiye uliyeumba ardhi, ukaumba mito, ukaumba milima, ukaumba wanyama, kwa kutupenda ukatupatia mikononi mwetu. Nimeshuhudia leo wanyama wakija, nimeshuhudia mazao ya mashamba yakija, nimeshuhudia fedha zikija, nimeshuhudia watoto wakileta, nimeshuhudia vijana wa kike na wa kiume wakileta, nimeshuhudia wazee, nimeshuhudia wafanyabiashara, nimeshuhudia wafanyakazi wote wameleta kwako, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwa kinywa chako, wala sio kinywa cha mchungaji Lazaro wala mchungaji yeyote, umesema kwa kinywa chako, watu wako wakifanya haya utawabariki. Na mimi nakuomba sasa, deni limebaki kwako. Ubariki watoto wako, ubariki watoto wa shule, kama ni kufaulu wakafanye vizuri kuliko miaka mingine. Ubariki watoto wa sekondari, kama kuna wanaofanya mitihani ya mwisho safari hii, wakabarikiwe ukawafanyie vizuri. Na sio waseme tu, wasome na uwapatie cha kufanya kwa baraka yako. Lakini nimeona wakulima na wafugaji, mvua ikanyeshe katika mashamba yao yenye rutuba, mvua ambayo haitaharibu, mvua yenye neema. Mwakani miezi kama hii tukikutana, kila mtu akatoe kwa shukrani, maana ameona unavyombariki. Ondoa magonjwa kwenye nyumba za watoto wako. Ondoa magombano kwenye nyumba za watoto wako. Ondoa kila laana kwenye nyumba za watoto wako. Ondoa kila uzuri kwenye nyumba za watoto wako. Lete upendo. Wewe mwenyewe ukoe faraja. Wasaidie wajane, wasaidie wagande. Wasaidie kuwalea watoto wao. Wapatie nafasi ya kuwalea watoto wao. Wapatie kila neema watoto wako hao, kwa sababu wamekubali kukutumikia. Mwisho wa siku, kanisa lako likastawi katika mji huu. Ondoe kila ghasia, neema yako ikaonekane. Wafanya kazi, bariki kazi, ofisi zao. Zuia chochote kibaya kwenye ofisi hizo. Wakaneemeke, wakapande vyeo, wakapate promotion. Kila kitu kinachohusu wao wakaonekane, serikali kawaone, na ikawaone kama ni watu muhimu kwenye nchi, wapewe nafasi za juu. Wapo watoto wako ambao wamemaliza vyuo, wako katikati hapa, na wengine wamepeleka maombi ya kazi. Wewe unaona, kama unaona majina ya watu wote katika Kenya serikali kishughulikia, basi ianze na majina ya watoto wako, ili kusudi wanapofanikiwa jina lako liinuliwe na kazi yako isonge mbele. Uwapatie moyo wa kutoa, wanaume na wanawake. Lakini watu wale ambao wako katika vyuo, uwasaidie wazazi wao wapate fedha za kuwasomesha. Na si kuwasomesha, nimesha kuambia baba, sio kusema tu, wasome, lakini wapatie kazi, wafanye, wabariki kanisa lako. Mbariki mchungaji wa mtaa huu pamoja na mke wake. Wapatie hekima, wapatie busara, wapatie unyenyekevu, wanapokutumikia
wanapowaona nyuso zao zikang'ae kama ulivyong'aa wewe siku unapotaka kwenda msalabani. Uso wao ukang'ae, watu wako wakaone hekima ndani yao. Bariki na watoto wao, wana watoto, wabariki watoto wao, wana shule, wabariki katika shule, wafaulu nao wakawe kioo katika jamii. Mwisho wa yote, mibaraka yote ambayo hata hatujawahi kuipata kwa sababu tumekuja kwa imani, tupatie. Ninaponyamaza ninaomba haya nikiamini umetusikia na maombi yaliyoomba watumishi wako, utupatie, utupatie, utupatie hadi kila anayetuona akashangae, wanapoona watu wa mataifa wakajue kwa waadi wendisa wa sabato yupo Mungu wa kweli. Ninaomba haya kwa jina lako Yesu, amen. Tunashukuru. Tuna taka tuingie sehemu ya pili ya kuconvert hizi vitu zikuwe pesa. Sasa nataka nilete hendiko.